Yes? Siku tarajia utenda kumbia hatu had an affair you and I. You have no shame at all. Mimi bora nimepata nafasi ya kukuona. Sijali maneno ya watu. You are disgusting. Mkumis. And you left me no choice. Kia wewe. Sai kukuona, sai kusikia kutoka kwako tena. Hatu saidiani. Ongea kusudini. Sikuelewi. Wajua, mimi bora nimekuona akili yangu imetulia. Wazidi chizi lenzako, save them for someone else. Uko na apartment, uko na gari nje. Wachana ndoa yangu. Waogopa nini? Kama ni babako tayari anajua kwa we are having an affair, hakuna haja kuficha tena. Takuambia nini uelewe? I am a married man. Ama ni Jonte. Jonte ndo amekutishia. Niambie kama ni yeye nitamwitia polisi aende akauze jela. Wewe ndo utauze jela. Wachana na wanaume wa watu. Tutabanana. I overrated you. Alex! If you can't have me, no one will.